jina ni Gigi Boy, kijana wa Gideon Moi. Mimi siku ya leo, kabla niingilie mada, nataka kukongratulate Mr. Gachagua kwa ile siku ya nyama pale State Lodge. Gachagua anasema ni asante sana. Wamama wanalia Central. Uliwekea watu kokomanga kwa mchele. Watu wamehangaika hiyo siku. Watu wamama wakulala hiyo siku. Kulingana na mada, nataka kuambia Mr. Gachagua, umesema bipartisan talks haina umuhimu yote kwa Wakenya. Mimi nakubaliana na hiyo. Juu bipartisan talks haitaleta chakula kwa meza ya Mkenya wa kawaida, wa mwananchi wa kawaida hapa chini. So mimi pia nakataa kabisa hii story ya bipartisan talks. Raila, tunataka uangalie vile Wakenya, vile watu wazimio, wale waliumizwa time ya maandamano, hata saa hii hadi wa leo wajalipwa. Hakuna fidia yoyote wamepata, wengine walivunjika mguu, wanaangaika pale, watoto wao wanaangaika, bado wajaenda shule, bado wajafidiwa hadi siku ya leo. Kitu ingine, nataka kuambia Mr. Sakaja, Nairobi hakuna job opportunity yenye umecreate kwa youths. Ulituambia ukiingia pale utacreate job opportunities. Lakini ikifikia wakati kama huu, bado hatujaona, utengeneza nafasi za kazi kwa wana Nairobi. Bado vijana wako tu kwa mawe, vijana bado wanahangaika. So sisi hatujui ni kazi gani ulienda kupeleka pale. Kitu yenye umefanya ya maana ni kwenda kupeana chakula kwa mashule. Of which hatujui sisi kama wananchi wa hapa nyuma, inatusaidia aje hii story ya food yenye ulienda kusupply kwa mashule. Nikiingilia mada ingine, story ya Iza kidogo. Hawa wanasumbua huko, nitaongea. Okay, sasa Wakalenjin. Nikirudi kwa mada. Wakalenjin, raundi nataka kuambia, muangalie hii government yenye mulichagua. Wanasemanga charity begins at home. Mukijaribu kuangalia, ilianza nyumbani kweli. Opu uliona pale Mandago akikula pesa ya wanafunzi. Of which mimi naungana na Mandago. Kwa nini nasema hivi? Wakalenjin, muliambiwa muvotie Raila for change. Saizi amunge kuwa mahali muko. Mumeona watoto wenyu pesa zao zimekuliwa na charity imeanza toka nyumbani. Mimi nafurahia. Kwani nyinyi wanafunzi wenyu mlikuwa mnaenda shule ama wazazi, amukufikiria kwenda kujipeleka nyinyi wenyewe kwenda airport, kwenda kujiulizia story ya shule? Siku hizi story ya shule unaweza book hata online na ulipie online na uende huko uende usome. Kwa hivyo mimi naungana na Mandago. Mandago, hata ingekuwa ni mimi hiyo pesa, hata ingekuwa ni mimi ningekula. Au hakuna venye wewe ni Mkalenjin unatumia akili vizuri, unachukua pesa yako unapeleka pale kwenda kupeana kwa county government, of which hauna uhakikisho yoyote vile hiyo pesa itatumika. Mimi mulisahau Mandago bado ni mtu, na Mandago bado ako na maslay queen. Hiyo pesa kama ingekuwa hata ni mimi, bado hiyo pesa ningeenda nikule na maslay queen na niridhike. Mimi hata naomba Mandago. Next time tena ukiletea pesa kama hiyo na Mkalenjin mwenye alichagua government ya Kenya kwanza, of which size inatufinya. Hakuna kutoroka kwenda Finland. Kenya bado iko na masomo. Na mimi kitu nataka kusema, mubaki Kenya, wacha maisha ikule watu Kenya, wacha maisha ifinye wa Kenya wote wakiwa Kenya. Hakuna venye mulivotia Kenya kwanza, then saizi mnataka kutoroka muende Finland. Munawacha wa Kenya wakiangaika. Na nyinyi ndio mulisema si maombi, si uchawi, ni maombi. Asanteni sana.